nimechoka. Aki za tafanya zina iko kwa bed yangu aki. Wewe unasema kwa bed yako. Mimi ganiuma. Aki ganiuma walai lakini. Sasa tutafanya. Aki amu. Wewe sasa tutafanya nini na? Mimi ndio jivenye tutafanya. Dada yuko mama yuko. Sasa tutafanya. Mimi niko kwa bed yangu. Ngara. Hebu sasa kuna mlevi anakuja. Twende tumuulizie kwanza. Atanisaidia kama kuna mrembo hakuna kitu siwezi kwanza kusaidia. Unasaidia nini wewe? Huyu mimi sasaidia. Wewe jiangalie. Sawa wewe na wenye wewe ni mrembo. Sasa utaumwa. Nimesema kama hata sisemi wewe kama kuna mrembo mimi nitasaidia. Kama utaweza basi saidie. Sisaidie sababu yako nasaidia sababu saidie basi. Naweza kupenda na kila kitu. Saidie basi kama utaweza. Ah basi twende ni mali mtaani wasaidie. Aya, wezi wewe. Na huku ha? Mimi kukua mrembo ninaesha. Sawa, kwenda. Ukuja kwanza ukaona wewe. Mrembo akiwa mbiyanisha hivyo. Alakoja, aja kwanza tuwaulize. Uliza. Naenda, unaenda kusaidia nini? Ni nyoka kumeona kuwa. Umeenda kuwaka nyoka. Nyoka? Ndiyo, ni nyoka kumeona kuwa. Umeenda kuwaka nyoka. Nyoka? Ndiyo. Nyoka? Nyoka. Mzee nimesikia manyoka hadi zikashuka mzee hapa ni kutoka siaka kama Kipchoge Kane of Ulu. Ni mimi nakuonyesha direct. Allah kwani ameenda wapi? Alikuwa anajifanya tu venye ni. Kwani ni mwoga aje? Ameenda wapi sana alikuwa hapa yeye adiriki.